Kumbuka sio crowd ilipo. Yote. Unakuta pale levels zimepanda zaidi kwa sababu saizi za hipo utampata kilala hata yeye hapa. I mean, in the US, it's the most attractive thing, and it's artificial. This one is natural. So, kila mtu anarudisha kwa mwenzake. Angalia sasa, watoto. We have so many Igbos here. Thank you very much. Ningependa kuuliza wa Kenya waje wajionee nchi yao. Mimi kama mmoja wa Kenya, tangu nichukue hii wizara wiki tatu iliyopita, nimegundua miujiza mingi, vitu mingi sana katika hii nchi yetu. Hata kabla wageni hawajafika hapa, wacha wa Kenya wajione. Na kama we uko Mkenya unanitazama na hujawahi kufika Savo West kujionea Mzima Springs, afadhali ujipange uje uone. Bei ni nafuu, nimeambiwa kwa shilingi 550 unaweza ingia kwa Savo West ujione hii maajabu ambayo tulipewa na Mungu. Ya, tumeona juhudi ya KWS kuhifadhi mazingira, kuhifadhi hii nchi yetu, wameconserve vizuri. Nimewapongeza na nikawahimiza waendelee kutia bidii. Tunajua tuko na target ya watalii 5 million by the year 2027. Tunaona hata tuko na mengi kabisa ya kuvutia watu wengi kuliko hata hiyo target yetu ya 5 million. Tunatarajia tukitia bidii, tufanye kazi pamoja. Tumepata ushirika mzuri sana hata kutoka kwa rais. Ameshikilia hii wizara kwa sababu ametueleza hii wizara iko katika priorities zake kuongeza watalii na pia kuhifadhi wanyama na kuhifadhi mazingira.